umiliki wa hisa za IPTL na namna zilivyohamishwa kwenda PAP. Anaelezea kuhusu utaifishaji wa mitambo kwenye ukurasa wake wa kwanza wa ripoti. Anaelezea kwenye ukurasa wake wa saba wa ripoti namna ambavyo mgogoro wa hisa wa IPTL uliamuliwa na mahakama. Zana zote hizi mheshimiwa spika, ukisoma taarifa ya CAG kwa undani wake kwa umakini na ukapitia na vielelezo, hizi zana zote anazozieleza Profesa Muhongo ni uongo mtupu. Nothing but lies. Hakuna chochote anachokieleza katika dhana hizi chache ambazo nimeamua kugusia. Na hii inadhihirisha uzoefu wa kusema uongo wa profesa huyu. Mara ya kwanza ulikuja hapa ukamuonya, ukampa onyo kali kutokea kwenye kamati yako ya maadili, alikuwa amesema uongo, amedanganya bunge kwamba kamati ya nishati na madini imepewa rushwa, imefanya nini, tukaihukumu kamati, wewe mwenyewe ukakimbilia ukaivunja kamati. Mwisho wa siku kamati yako ya maadili ikasema walikuwa wanajitetea tu ili kupitisha bajeti yao. Alisema uongo yeye pamoja na katibu mkuu wake. Na hapa tena kwenye bunge lile la bajeti akizungumza swala la IPTL, tumemkoti kwenye Hansard, alisema pia uongo kwamba IPTL kwa 100% ilikuwa escrow account kwa 100% ilikuwa ni mali ya private entities. Wapi mambo haya? Alisema uongo tena. Na leo tena jana sasa hapa anasoma tena taarifa yake, anasema uongo pia. Mimi binafsi sijawahi kuona profesa Muhongo kama huyu profesa Muhongo. Sijawahi kuona profesa Muhongo kama profesa Muhongo. Kweli kabisa. Kwa nini mtu anakuwa anarudia kusema uongo kwenye mambo mazito kama haya ambayo yanaweza yakatikisa nchi yetu? Anakuwa na nia gani? Kwa sababu mheshimiwa spika, kampuni ya Mekma imeuza hisa zake Piperlink. Piperlink haijulikani, na hata kwenye taarifa za BRELA Piperlink is nowhere, haipo. Hisa zimetoka moja kwa moja kutoka Mekma zikaenda PAP. Katikati ya Piperlink hayupo. Piperlink